Ramadhan. Mfunge kabisa. Mfunge, yani mfunge. Asubuhi mpaka jioni shindwe kula. Labda niwe sio mimi. Labda niwe sio mimi. Ah. Ai jamani. Kume Ramadhan, mwezi mtukufu. Subhanallah, subhanallah. Ai. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenikumbusha kwamba Ramadhan mwezi wa kujikinga na kujizuia na kula. Mashaallah, mwezi mwema umeandama. Alhamdulillah. Na tupaina swiha njema. Tufungeni wanadamu. Sisa